lion's den. Na nakumbuka siku ambayo Bwana alinipeleka katika tundu la simba. The Lord took me to the lion's den. Bwana alinipeleka katika tundu la simba. And I stood behind like this. Na nikasimama nyuma namna hii. And he made sure that Daniel was facing away. Na, facing away. Daniel seated by the way, facing away. Alikuwa ameketi ameangalia upande ule. And his hair on this side. Na nywele zake upande huu wa kushoto. Was more gray. Zilikuwa na weupe mwingi, weupe mwingi zaidi. On this side was more gray. Katika upande huu wa kushoto ilikuwa na weupe mwingi. And the lions were there. Na simba walikuwa pale. The Lord took me there. Bwana alinipeleka huko.